Vipi tutajifundisha sira? Naakhudh matn mukhtasar, kitab mukhtasar fi sira. Tunafaa tuchukue kitabu kidogo katika sira. Nabda daiman bil mukhtasarat qabla al kutub al kabira al mutawwalat. Tunafaa kuanza na vitabu vidogo kabla vitabu vikubwa. Indana matn mukhtasar manzuma min 100 bait. Amesema kwamba kuna kitabu kidogo ambao kwamba kina beti 100. Naam, fiha mukhtasar li sunnati an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Katika hizo beti kuna ufupisho wa sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Unartaqi ba'da hadha naqra mathalan ar-rahiq al-makhtum lil-mubarak furi. Kisha baada kwamba tumesoma hiyo tunaingia katika kitabu cha ar-rahiq al-makhtum cha al-mubarak furi. Naam. وهكذا نتدرج في السيره هيفو هيفو كيشا tunaingia katika sira kwenyewe السيره تنقسم الى ثلاثه اقسام sira imeganyika mara tatu قبل بعثه النبي صلى الله عليه وسلم قبل mtume kutumilizwa وبعد البعثه عندما بعث النبي صلى الله عليه وسلم na baada kwamba ametumilizwa عندما بعث النبي صلى الله عليه وسلم ينقسم هذا الوقت الى قسمين وقت mtume صلى الله عليه وسلم ametumilizwa huo wakati unaganyika mara mbili قبل الهجره وبعد الهجره قبل mtume صلى الله عليه وسلم kugura na baada kugura ثم نذكر بعد موت النبي صلى الله عليه وسلم ماذا كان kisha tunazungumzia kuhusiana na mtume صلى الله عليه وسلم baada kwamba amekufa kulikuwaje اذا سنمر على هذه الاقسام الثلاثه باذن الله تعالى tutapitia katika hivi vigawanyo vitatu kwa uwezo Allah subhanahu wa ta'ala qabla al-bi'tha qabla kutumilizwa wa ba'da al-bi'tha baada kwamba umetumilizwa ala qismain qabla al-hijra wa ba'da al-hijra na hiyo inakuwa mara mbili qabla kugura na baada kugura wa ba'da maut an-nabi sallallahu alayhi wasallam na baada kufa kwa mtume sallallahu alayhi wasallam wallahu a'lam na Allah ndiye ambaye kwamba ni mjuzi zaidi wallahu a'lam naam.